Hello everyone, welcome back to my channel. If you're new here, I'm Sally, and if you've been looking for the best channel, you're in the right place. And welcome away, ni member. Thank you so much, and you're most welcome. Leo tunatafuta watu pia tuone kama tunaweza fanya loyalty test. Tuko mahali inaitwa Camel Park, inakuanga mostly ya couples, so tunataka choose tu mmoja, ni couple mmoja, tuone kama watakubali loyalty test. Kuna wengine nimeona mahali. Please follow me and please watch till the end. If you have not subscribed, please subscribe, like and comment. Karibuni. Wacha tuone kama itawezekana. Sasini? Poa sana. Mimi naitwa Sally. Wewe unaitwa nani? Naitwa Boaz. Okay, and you? Ruth. Boaz and Ruth. Okay, nimeona mna chill, mnatulia. Mnapiga story hivi. So ningependa kuuliza kama nyinyi mna date ama kukoaje? Yeah, tuna date. We are together. Okay. Okay. Me date for how long? Tumekaa tukihesabu saa hii kwa karibu kufika 3 years. Okay. Uko which year? Niko third year. And you? Third year. Uh-huh. Which course? Nafanya industrial chem. Okay. And yeah. You? Industrial chem. And industrial chem. So mnafanya same course? Yeah. Wow. Hiyo ni poa sana. So mi kitu nafanya inaitwa loyalty test. Sijui kama mmewahi sikia. Mmewahi sikia mali? Nishaisikia about it kidogo tu. Okay. But si sana. And you? Na hapana. Oh, so wewe umeisikia kidogo, yeye hajaisikia. Yeah. Okay, so hiyo ndio kitu nafanya inaitwa loyalty test, inakuanga ya couples. So huwa tunaifanya tujue kama couples wako faithful to their partners. I know hata nyinyi mnataka kujua, si ndio? Mnataka kujua kama uko faithful kwako na wewe pia uko faithful kwake. Si ndio? Yeah. So si tunaweza ifanya ama mnaonaje? Ah, si lazima. Oh. And you, wewe unaonaje? Iko sawa, I mean I'm trust na I'm sure. And there's nothing to hide. Yana. Okay. Yeah. So mnaona tuifanye tu ama kwa unaionaje? Si lazima. Si tuko sawa, tunaaminiana. Naona vile tuko hivi. Nampenda na yeye ananipenda kabisa. Si tunaweza ifanya. Yeah. How, there's nothing to hide. Unaifanya aje? Huwa mna exchange two phones. Yeye anakupatia yake na wewe unampatia yako. So tunaangalia messages zenye ziko ndani ya phone. Tujue kama kuna mwenye huwa unamcheat naye. Safi. Messages, najua unaweza pata message yenye inashtua. Anaweza misunderstand. Hakuna kitu nanifichanga, so hakuna kitu nitaku misunderstand. Yeah. Misunderstand. Si lazima unajua. But labda tuone yake alafu tu. Okay. yake iko na WhatsApp. Zee, haina? Yeah, haina WhatsApp. Tunaona hii hata haiwezi kuwa na WhatsApp. But tunaweza angalia messages zenye ziko ndani, yeah, si ndio? Sure. So wewe si utampatia yako yeye pia angalie. Tunaangalia pamoja tukiwa pamoja. Angalia tu hivi, alafu tumalize tuende hivi. Kwa nini yako utaki ionekane tuone? Yangu unajua huwa tunaongea na wasi alafu there are those risky things tunaweza sema zenye sasa watu hawafai kuona. Kama gani? Saka ka ni jokes hivi, unaona vitu kama hizo. Yeah, jokes hivi ku flat pale. Hizo zinaweza. Ah, jokes. Una flat aje na ikuwe joke? Sina friend, none of friend that to ni joke. Ni friend msichana ama friend? Yeah, she had the name. Ati ni joke. Okay, I know all your friends. Ni friend mgani huyo hutaki nijue? Friends unawajia, sinawajia my friends, all of them. And what is there to hide now? Hakuna kitu ya kuficha, sindio maana hatufai kuangalia hata. Si basi unipe simu yako, niangalie. Okay, umekuwa ukiangalia nini simu yake, ama? Ya, kitambo nilikuwa naangalia free ya kuanga na shida, but these days, like, sinanga shughuli na mtrust, but sijui mbona unakataa nione sahi. Naona naniamini, so there is no need. Hakuna haja, acha. But hakuna haja ukatae sahi, like, hujai kataa before. Ni kuangalia messages, na kama uko faithful, ukataa juu, unajiamini. Si lazima, lakini. Kasi, tukiulizana hivi, ukituliza maswali, tajibu tu hiyo story ishe hivyo.
Okay. Ukituongelesha si unaweza jua tu kama huyu anadanganya. Unajua simu ndio mostly huwa watu wana communicate nayo. Mm-hmm. So hiyo ndio huwa tunatumia tuone kama mtu ako faithful. Lakini ajai nipata. Uzuri ajai nipata nikiwa na mtu mwingine. Okay, so nafaa kukupata. Ungekuwa umenipata ndio ningekuwa na cheat, lakini sina. Na si basi unipe kama ucheat. No, hakuna haja. Unaona si anatuliza maswali hivi interview alafu a check kama tunadanganya ataona tu. Sasa ni nini una hide kwa simu yeah. By the way? Alafu unampenda? Mm. Ya nauna mwingine? Hakuna mwingine si yeye tu. Hakuna kitu na hide. Mm. Kama utaki nione, ni yeye tuangalia. Sawa basi acha. Acha tu aone, lakini si sana. Mm. Kidogo tu. Si ndio? Okay, umekuwa ukicheat. Hebu tuambie tu kweli. Juu naona ni kama uko unasema kuna mabeshte umekuwa uki. Ah, si tunaongeanga na friends. Tunaongeanga na friends. Mhm. Lakini sio kucheat vile. Mm. Naona. Sio kucheat vile, ni kucheat. No, ni kuflirt, jokes. Na by the way, hebu niulize hii kwanza. Mlipatana wapi? Oh. Ilikuwa kitambo. Mhm. Mm, tulikuwa first year. Mhm. We met in church. Mm-hmm. Kuanga leader by the way, leader wa church pale. Mhm. So tukaongea after service. Mm-hmm. Kidogo kidogo after kuinteract, mm-hmm. Tukagundua that we have some things in common. Mm-hmm. Yeah. Kama gani hizo? Ukiangalia tunafanya course same by the way. Mm-hmm. Yeah, after tumeanza kuongea. Mm-hmm. Nilimuuliza nikapata anafanya course same, anafanya industrial chem pia. Mm-hmm. Mm. Nini tena mna share in common, hebu tuambie? Both of us tunapenda kuwatch movie. Mm-hmm. Pia tunapenda comedy. Mm-hmm. Yeah, both of us. Which I hope it's both of us forever sasa. Okay. Cause ingine? Ingine tunashare birthday by the way. Oh, same date? Yeah. Wow. Ilikuwa hadi jana, 17th. Okay. Tunashare birthday. Hmm. Wow, hiyo ilikuwa poa. So mlikuwa na bash jana? Tulijibamba. Mm-hmm. Tulimpeleka out. Mm-hmm. Tukatembea kidogo. Sinaona tu kumtweet pale, eh? Yeah. Sinaona hadi akikumbuka hivyo hawezi fikiria vitu zingine. Wow, mm. Wow. Mm. But sasa kama unampenda hivyo vile unasema. Mm. Exchange to phone tuone kama uko faithful. Kimi ya sinakuanga na effort. Eh? Yeah? Hmm? Effort ni ya kuonyesha niko faithful. Mm. Hey, basi unionyeshe through phone pia ikuwe effort, part of the effort. Unaonanga tu phone most of the time, unajionga venye word naongea. Hey daddy, si vile naonanga most of the time ni vile sahi unakata. Mbona unakata sahi? Basi taona kidogo. Taona kidogo tu hivyo. Lakini vitu zingine mingi una. Ama kama una cheat useme tu before tu tuangalie simu. Inakuanga tu ni jokes kuflat pale hiyo kidogo kidogo tu. So umekuwa ukicheat but ile kidogo. Ah si kucheat. Mm-hmm. Ni ku entertain tu. Jina yake ni gani? Na mademu kama wangapi umekuwa uki-entertain? Acha tu. Wengi. Wale ni si mmoja. Tuachi hapo. Si mmoja. Si mmoja. Lakini si kucheat. Si mmoja hadi. Mm. Unawa-entertain. Anyway, I'm out of the air. Ebu tungoja kwanza, tujue kama. Tujue, ngoja tuone kama ni ukweli ana cheat. Usitoke kabla tujue ukweli. Acha sema si mmoja hadi. Okay, ni wewe una cheat nao ama umekuwa tu uki. Tumekuwa tukiongea tu. Mhm. Mm, kuongea pekee. Kuongea tu at what extent? Ah, hakuna extent nyingine. Yaani kubonga tu WhatsApp hivyo pale. Wacha okay. Nione basi. Wacha aone tu simu. Okay. Sasa kwake, acha kwake pin. Usha change daddy pin. Uli change password kwa wacha tuone. Utashika alafu utaanza na nini na messages. Hebu messages zako ziko wapi? Hii ni WhatsApp. Hapo tuko kwa WhatsApp. Acha tuangalie, hebu angalie mtu mwenye umekuwa ukishuku maybe sana. Kuna ingine nimeona hapa imeseviwa na emoji ya love. Huyu ni yeye, huyu ni yeye. Oh, huyu ni yeye? Mm. Tuangalia ingine. Awe ni mekuku. Stacy ni nani? Stacy si unamjua tu ni ule anakuanga huko kando yetu, penye tunaketi tukisoma.
Wapi? Si tukisoma tukiwa class ule mse ukujango anakaa huko kando yako. Tukiwa class watu wengi hushinda wakikaa kando yetu. Kuna nyenye angalia hizo messages tuone. Iko wapi wewe? Hey, kwanza picha hii niko hapo kwanza. Wa. Burudi nyuma. Cho tuanze juu. Hizi vitu zote ni kuflat na ile ni joke tu. Hebu zisome tu. Wanze wapi? Okay, ati kuna vile nilikuwa nimekulike tukiwa first semester, kuna ninaisingi hao, bado mna flat ya kujoke. Tunaweza meet ndio hiyo. Tunaweza meet lini? By the way utakuja hadi ulikuwa umemuita bash. Wa. Na alikam? Ama kukuja? Akukuja alia, akumake, sinuwa amesema akumake. Na, okay, kuna wengine ama ni huyo tu? Ah, ni huyo tu. Are you sure? Hakuna mwingine. Ebu Sheri, ebu soma hiyo ya Sheri, nakaa pia. Okay, hapa naona ulikuwa umemwambia muende discussion. And then sio kwanga group member yetu. Ati I like your lips. Oh, eh. Kwa discussion bado. Ah, ni story ndio tulikuwa tunaongelea lakini si nini. Ya lips. Ilikuwa ya discussion ya lips ama ilikuwa discussion ya nini? Ah, ilikuwa tu mambo kidogo kidogo tu hivyo. But hebu kwa admit tu. Hebu kwa tu serious muambie tu kweli kama umekuwa ukimcheat ama kukoaje. Unajua si kucheat. Maana kuna kitu hadi wewe ulifanyanga. Sasa nikadhani unidai tena. Kama nini hiyo? Alifanya nini? Niliona anaongea na wasee. Na wao wasee walikuwa wanakaa wanamkatia. Kwa nini huku kuja tu kwake mwambie? Nimekuwa nikiona ukifanya hii na hii na sipendi. Alafu abadilike badala ya kwanza sasa kumcheat na wengine. Sasa unajua sometimes ukimconfront maybe ataona nikaa nina overthink. Lakini niliona venye hawa sio wanamkatia na siku furahia na hiyo story. Ulijuaje wanamkatia? Ulisikia vitu walikuwa naongea ama? Ebu usilie, ebu jaribu tu mkae chini msolve tafadhali. Simtaka pale alafu muone kama mnaweza solve. Ebu usilie, ebu jaribu tu mkae chini msolve tafadhali. Simtaka pale alafu muone kama mnaweza solve. Thank you guys for watching. If you have not subscribed, please subscribe, like, and comment.